majina yao na ma, ya kwa majina yao. Kwa hivyo wanaenda pole pole. Na baada ya pale tutaanza rasmi, baada kumaliza kujiongea kujuana, tutaanza rasmi kwenda pale kwenye kiwanja na tuanze mara moja. Pia pia referees naomba pia mjitokeze. Mje hapa referees wetu ambao leo tunacheza game leo. Referees tunaanza na bwana